Kwendo. Dickson Kwendo. Dara kholam bo. Jara kharak. Vitu gani? Hii ndio angazi pana sana. Umetoka kwa hii matawi yako. Ni maembe huko ndio. Yote kama tatu. Hai na rangi rangi hizo. Is this the worst case of 2023? This one? Yeah. No. Not really. We've had more jiggers than him already, I think.